Bess ni nani? Bess. Siku hizi wewe kazi ni kudinyana tu, utakufa maskini. Au unaniambia nini? Wewe usiniambie. Wewe umeenda pesa sagani wewe. Unaniambia nini? Tulieni bro. Unanipeleka out na pesa gani? Tulia bro, tulia bro. What's good my people? My boy Psycho Chance, aka Mr. Time Flies Like a Thief in the Night. And I'm back manze with this beautiful couple. Nimepata kwa street manze. Cha tuonekana kwa fit. Tuonekana kwa loyal to each other. Cha tuwatest leo. Hope leo tupate this couple is true to each other, loyal to each other. Hope for good. Let's go. Hey, what's up? Hey. What's your name? Tamar. Bro, unaitwa nani? Marcus. Marcus. Yeah. Mark. Ama Marcus ni Mark. Marcus. Okay, ndio fanya shughuli fulani. Ito loyalty test. Jiko umechekicheki? Nimecheki lakini kweli hiyo kitu wako si ya maswara mse. Si ya maswara bro. Yeah. Oh, unadai aje. Ulia, tulia bro. Umeona loyalty test? Hapana, mbona una resist? Siko free. Si kuna pale kwa tunaenda. Alafu, si tuende. Lakini kwa nini na take how many minutes? 5 minutes, manze. So mpe tu time yake? 5 minutes bro. Tu spend 1 hour. Sisi tukua time mingi bro. Mbona roho umesema utusimamisha. Jutu ni mawache kitu muna kapua manze. Nikona ni obongeshe. Sasa naona umetukatia tuko tunaenda wapi? 5 minutes, wewe ni 5 minutes peke yake. 5 minutes peke yake. Baby ko sawa, 5 minutes. 5 minutes bro, kweli. Bora mbele na wewe. Ama hapana, hata simjui. Kuniko loyal bro. Ame request. Si, bro, msina shida. Una shida huko comfortable, si ndio? Mimi ko sawa. What time? 5 minutes manze. Sawa. Peke yake, si ndio? Okay, ni hii game nachezwaje? Mnaitachi simu zenu. Lakini before hiyo, nizauliza swali yako manzi yako swali moja, alafu nikuulize simu kwanza. Simu? Sasa tunaangalia kaa uko loyal ama kaa uyuko. Kila mtu ana privacy yake. Acha na privacy. Si liko niko uko loyal. Ni privacy gani hiyo yenye mimi siwezi jua? Ni kitu gani privacy? Ni privacy. Labda yangu na mdomo wangu. Si ni anaona, sio mimi naona. Sio mimi naona, yeye anaona. Mbona uko hivyo? Hapana, mimi sina ngori babe. Ni huyu jamaa, unajua sasa tuko tumejipanga tunaenda tao. Sasa ina shida cha kusimulia swali moja before ianze. Nzoeleze mwanzo kwa swali tu moja bro. Sawa. Alafu nikuulize hadi wewe. Sawa, ina shida. Asisikie, asisikie. Okay, out of 10. Nzapa hebu yako ngapi? 2%. Okay bro. Wa. Umesikia kwa tulia tulia. Tulia tulia. Bro tulia nzia aliko na cheki out of 10. Nzapa mwanzo yako ngapi? Asisikie. 6. Sawa sawa. Okay sasa si mnaweza interchange simu zenu. As in nimpe simu yangu, anipe yake. Hivyo ndio game yiko. Ni sawa. Uko poa? Bro usipenge sako simu yako. Awe hiyo unanwaste your time. Waste your time bro. Take it take tu. Ina sorry most. Si ndio? Mimi sipendi waste your time. Sawa sawa, waste your time. Wewe ni lazima keep time. Sasa hivi ningekuwa nimeshikilia manzi yangu naenda. Tulia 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 bro. Tulia. Si uko poa? Fanya. Bro, siko fiti. Sawa. Acha sierra. Sasa tuna game inaanzaje? Tunapitia simu yake. Sasa afu next tunapitia yako yake. Yako sasa ikiwa kwake. Sasa tunaweza anza anzia kwa unaingia kwa calls. Hebu tufungulie. Fungulia tupitie pitie kwa calls. Na password kwanza. Ana miss juu yako na yangu ni fingerprint. Lakini kila mtu anakuwa na tinja yake. Sisi tunaaminiaga. Tunaaminianaga. Mnaaminiana? Atulia, atulia, tupitie kwa calls. Kuna mingi aje hapa. Hakuna seri mingi, pitia kwa calls tuone. Sawa. Calls ziko pitia kwa calls tuone. Anzia juu. Pitia ukiona kitu fishifishi unaweza nichapia bado. Sidia kuna light mbaya sioni vizuri. Sasa enda. Alex Homi. Una nini ni boy na mama nani wewe? Wewe unaona ameseviwa Homi. Unamjua? Ni best yake. Best yake? Uko fiti? Mimi sina nguvu. Sasa. Gani kitu fishifishi unachapia bro? Na hizo manamba zinakakaa hivi. Namba mingi mingi unapiga. Hizo manamba hizi. Sasa unaona zingine ni reverse call. Nilikuwa napigia maybe ni best yangu. Unako umemsave? Si huyu ni best yangu dem. Dem. Aitwaje? Si unaona ni Karo, unajua best yako. Si ndio ni Karo, unaweza view hivi uone namba yake ni the same na hii haina difference. Ah. Sasa pitia bro kwa call, sione kama kuna kitu fishifishi ama iko fitting. Tororo, tororo, un tororo. Tororo. Nasema mtu tororo. Nasema tororo. Wa
ni best yangu dem tunakuwa free na yeye hata wewe unaweza view apart mimi kwanza hizi mashirt zako hadi unafaa upate madem pia hadi wanatoka madem wanatoka eh unaweza pata hizo za yake ni dem yake hadi dem yake dem yako I'm straight my nigga okay pita bro nini unapenda boy wako uwezi mchiti na dem okay pita tuone kina kitu fishu mchapie tapit eh na kadol kwanza maybe si na kadol nani bestie hata picha inaonyesha ni dem na chali yake si ndio hapa oh yeah alafu kadol kadol nani bwana nacheka unaona sasa ni kadol nani kofishi rafiki yangu kofishi wala kofishi eh sasa tena tuchapia kadol nani ni rafiki yangu unaona tumpiga naye pia hapo DP kuna picha na si ndio hiyo ebeka vizuri Kokomo da bro. Ah. Si mimi. Eh. Oh, nini tu ni photo tu. Eh, ni nani? Tu nani? Ni rafiki yangu tu. Ni dem. Ah. Uone amepigana chali yake. Ama dem amekuwa wengi. So nataka aje. Tulia tulia tupitia manze. Imelock kwa mzima. Wacha chekicheke manze. Atuamini mademo wake. Kuna mimi ningeswa wako. Wamekuwa wengi. Wamekuwa wengi. Ama demo. Hai sini mabishi ndio kuna mamori wengi. Hapana. Kama una mamori wengi. Unataka nikuwa na maboy na suri kata nikuwa na ma best friend. Sasa kwaje na best friend na mimi boy wako. Alafu sasa mademo pia unaleta issue. Tafika bro. Mademo tu wanaeka lenzao. Nika kuku 50 ama. Sile kitu fish sana. Hotline nani? Wala lai. Sasa wewe usina mimi mdemo alai. Hotline nani? Wacheki, nikwambie hizi vitu za kwanza maswara, sio maswara bro. Tulia sio maswara. Sana mimi siko na deni, mimi siko na deni kuona. Sasa hotline mimi ni wewe. Hiyo picha iko hapo. Hiyo picha iko hapo. Hiyo ya hotline unaona ni nani? Simboy na mdemo. Huo demo anakaa nani? Ah, msimjui. Huo nani? Wode mke angalia vizuri ni nani? Si tumjui sasa hizi ma Snapchat zenu. Yeah, hebu tuchapie. Huyo dem ni mimi. Ti wewe. Kwani wewe tulia bro. Nini sio maswara. Sio maswara. Sasa kuna unataka umdem. Boy, hizi si ningeswako. Kwani bwana basi umekaa kunichashia hii. Si basi ningeswako. Unapata vitu hadi tuko tunafaa kupata. Si ningeswako bro. Sio swara bro. Kwani simu na loka ya haraka. Tutapita tucheki. Umebanja bro. Hebu pitia messages cheki sasa. Ndio kwa messages. Unaweza dabara kitu fishi. Unajitrust kabisa. Ai. Sione Kenya naona siku ya kufika ina tunafichaga na zinatokea. Mimi sidhani kama kuna kitu afai kuona hapo. Sawa, pitia messages tuone. Mimi tucheki tu bro. Wewe angalia Kenya unaangalia. Mbona sasa unaitikia maneno mse? Na sijui unataka. Na sinataka kujua. Sasa angalia nimeanza kupata. Wewe unaikeleaga simu yako hapo siwezi kuuza. Wewe uone Kenya ulikuwa uone. Eh. Sawa, pitia tucheki manze. Simu ni yenu, acha tuoneone. Mike tufishi kweli. Na ushani nani? Wewe uone dem. Kuna watu ni madem manze. Ushani ni dem. Kwanza ni save na hii moja ya mahaga. Unataka ushisikia wewe suangalie text nini unashinda ukisema hapo. Sawa. Ikapoli yenu manze. Kuna shilingi hivi. Sio ndio umeleta hizo maswara. Jaleta bro, jeta maswara. Tatu oneone. Ngoja umenibanjia. Siwezi kubanjia bro. Pichapitia kwa tupitone hapo sasa. Makre ni dem. Kwani hakuna arifa dia kwa yote hapa hivi hadi unaweza mwekelea useme ni best yako yote. Ai, mbona ni seme si reality ni reality. So nataka tuende wapi tena? Mimi nimeanza shughuli juu sasa. Ndio shughuli. Unapata kitu tangori wewe? Ama uko fit? Mimi abis kipanga sasa tunaweza haina shida bro tulia acha basi tuone basi yako mimi sinango ngoeri koloyo unajiamini kujiaminia yeah. Lakini bado hiyo pia si rada safi mara safi kama koloyo usikufuti zakata lakini yeah. Sio shughuli yangu na mdemo wangu yes. Tunaweza enda duto pande ya mata aende akiangalia kwa mama acha tuone shughuli yako teketeke bro ni 5 minutes ya simu yangu ndio bebe simu na ile bebe tunaenda tukiongea kwanza sasa unaona jamaa amefanya distress enda date
zii, tulia tuone, bro ni nini ya kuna asira. Hapana, sasa umeanza utofa ni banjana ni mikuwa natenja mdemu na saa yangu sasa. Sasa tumuona yako, sasa tuone, tumuona ya demu yako. Ini kubanja, sawa. Sio kubanja. Hapa kwa calls, nile kwa calls. Naona, amepigiwa na namba ya save, kuna call. Save wadu. Yeah. Deski, kuna deski amesaveiwa na hii emoji sijui ya maji moto. Ai, kodio deski, ala, kwani uko kwai? Wewe unatupima nini? Ni bishi yako. Kwani unajua moto wangu anaitwa Hans. Sawa. Sasa. Kuna waziri sijui kuna mam, kwani mama yako ako na namba ngapi? Sawa, kuna mbili. Gani na gani yenye sijui? Yatena safari kwa. Tunaweza mpigia? Haina shida. Uko na credit? Sijui, labda ujaribu. Nilikuwa nimejipanga sasa la uga. Na unapigiwa na tulia, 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 tulia bro, tulia. Haya, chana hiyo namba. Tulia, tuchukue hapo. Maanisha huu ni demu yako, si ndio? Ni plug wangu. Oh, plug wako. Sasa. Kuna hapa namba mingi haja save, so uwezi jua. Cancel call kwanza mambo mengine yanipigiaga. Hapa kuna kitu fishi, unaweza zipiga. Cancel hiyo call yako. Sawa, picha picha. Namba mingi so unaona haja save. I'm not going to be able to do it. Eh goni eh tulieni bro tulia tulia sibanji bro tulia toka hapa unaona namba mingi hapa kumaanisha jazz save so huwezi jua nani ni nani mbona hujasave mbona hujaaminia mrio wanampigia na tenje nyingine mimi siwezi jificha shit yote wallahi mosa ni kudanganya tuingie tuingie kwa messages basi cheki cheki eh ziko wapi andorizi Separate mingi ni za Safaricom na mam. I wonder mam ni nani huyu mwenye ada na tumia message na amepigiwa sana na ametumiwa na mamangu. Kuna Swiri. Ndoi. Ndoi. I tried and call huyu ni nani. Hapana wewe usinipime. Zogo msem Swiri. Wangu si ndio. Hebu songa huko usitupime. Kwani siku hizi makazi ni wanakuranaga. Zai. Si hadi wewe si ume. Ni nyamazi. Kuna makuzo mayutu. Mnakuga na makuzo mayutu hapa. Umeona nimemsave Vivi kuna mishi hapa. I tried calling you. Please call me. Hey bro, ni makosu. My clients, my rifu. Wewe umeniambia aje? Uko na maarifu mayote. Usiniambia mimi si nakwambia sina shida na alafu na mwongo na shida na maarifu yangu mama. Sweet na ona umemsave lakini ina shida. Wewe ni kuzangu unaweza mpiga. Mimi niko speechless man. Uko speechless. Mmeshingi hivi bro. Unajua mimi sasa mimi naweza kukupa chai. Tulia tulia bro, acha hasira. Tulia, sio kukubanjia. Sasa si utumeona simu yako? Hapana si. Sasa wewe unaona simu yangu, unaona nikiresist usione. Jakata. Tulia bro, sisi tunaisha tota ingekuwa isha ni wetu unamaliza. Tulia, 5 minutes jaisha, 5 minutes jaisha. Sijaisha tuende WhatsApp. Bro kwani unajigwaya? Hadi ujamaa kwa record nini? Tulia bro, ina issue most bro. Tulia. Fala. Acha tuongeze light tuone. Okay brightness, hadi mission vizuri. Ngia WhatsApp start cheki. Kuna Suzi. Eh. Umesema ni kazini yako? Suzi, ndio nakwambia ni kazini yangu. Kwani ati ebu nione kwanza sample video ulidai mambo. Sunday ulikuwa unaenda wapi? Mchora. Kumchona nini? Na siyo sando uliniambia aje ati wewe ni mgonjwa uko kwa nyumba. Acha maneno. Si ndio singoje. Si wewe sando ulisema aje. Ya bro. Scroll hizo text uone. Ni client wako. Amenitumia niende nimchore. Ni client wako. Na si ulisema wewe ulikuwa mgonjwa uende job. Ndio nataka kufanya rotation hapa. Sio kwa siana bro. Tulieni. Hebu acha ni search huo swivi kwanza nione venye kazi. Siri tu ni kuzo yako. Sasa unasema kuzo yako siri. Eh kwani? Kwa jai chat sijui kama amemsave na namba nyingine swili ni kazi ni yako. Mtadingi ni... naye. Kuna fanya enda kwa search tu search tu yote. Acha ni search uko umefika wapi? Tumefika wapi? Bro, tulia bro. Tukachisha si nikuona tu hadi. Sio kolos na mbe kolayo. Lakini sasa unanichachishia mafanya mbio madia anza kunishuku. Eh mwanzo kwezi kufuko. Hapo ni acha. Siliko naenda date mbona sasa unasikiza ujama. Tulieni. Kuna Viki. Viki. Of which sijui kama ni dema ama ni boy. Cute. Viki ni morio. Victoria ama ni shotemia? Si Victor. Oh Victor. Kuna Bess. Bess. Kuna Bess. So Bess ni nani? Bess.
Best. Na kwanza ni wawili ati best one, best two. Best one, best two. Come check. Best ni nani? Best two. Come check. Best ni nani? Tulieni bro, tulieni manze. Tulieni bro. Best ni nani? Tulia bro, tulia. Eh. Tulia bro, tulia, tulia bro. Best ni nani? Aina tulia bro. Sasa ninyi best ni nani? Sema utuchapia sasa. Usikie venye best anasema. Wewe. Ati. Ati I enjoyed so much. Bese kuna ni bro? Kwanza anasema tuchapia sasa bro. Amesema uende that shit yake udisao we. Alisema uende that shit yake. Navunja, kwani iko nini? Navunja gasia, navunja. So unaniambia nini? Unaniambia nini sasa? Nini bro? Tulia bro, sikuwa na ngori. Tulia bro, tulia, tulia, tulia. Sini kuona tusuko loyo tu bro. Tulia bro. Bestu anasema ati, ati yaki babe. Bro, mabestu. Ati yaki babe, si leo tukuje, sijui ati tu kwa kitanda angu. Izi ni nini? Akuna I'm speechless, manze. Izi ni nini? Ni nini, mse. Tulia, bro. Tulia, bro. Tulia, tuse kuchachishia adi. Hakuna cha kuchachishiwa, chukua simu yako. Hey, bro. Siku hizi wewe kazi ni kudinyana tu, utakufa maskini bro. Wewe. Ujinga kai. Ujinga gani? Uyo nani alikuwa na judge? Kwenye ama yutote ni mwana hapa kwa tenja hako, unaniambia kwa nani ameshinda kuku, uniambie. Uniambie. Tulia bro, sida kutachishia hadi. Mimeza wachanisha hapa, hadi mbadi nungeus. Tulia, sida chiyo ngeso wako bro, mwani ya chiyo ngeso wako. Sige sinu wako, tulia ngeso wako, bada ya kuna gorete. Sasa uyo naniambia nini? Eh, unaniambia nini hadi zangu umevaa maybe ni pesa yangu yenye nakutumia hapa. Au unaniambia nini? Wewe usiniambie. Wewe umenipa pesa za gani? Unaniambia nini? Ndio bro, tulieni bro. Peleka out hapo nalete uji. Unanipeleka out na pesa gani? Tulia bro, tulia bro. Tulia bro. Kwanda huko. Pesa unaomba mama yako ndio unaturisha nayo. Kwanda huko nugu hii.